Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia digrii ya heshima ya udaktari wa sayansi. When we were kids in the backyard, playing astronauts and rock stars, no one told us to stop it, called us unrealistic. Then suddenly you're 18, go to college for your plan B. What you want is too risky. Live for weekends and whiskey. We all got these big ideas. One day they're replaced with fear. How did we get here? Darling, don't quit your daydream. It's your life that you're making. Every night it doesn't scare. Save it for sleep. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to. Hakika, Mungu ameniona. Amenipa familia yenye upendo, yenye kujali. Namshukuru mume wangu. Hakika, ni mume mwelewa. Aliweza kunivumilia mimi nikiwa mama, nikiwa mke, lakini pia aliweza kuniruhusu niweze nikasome, akajitoa katika majitoleo yake aweze kunilipia ada. Na katika yote kwao, namshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya hawa watoto wangu. Asante sana. Ametulea tangu shule wadogo, akisomesha. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Basi naomba nimtambulishe dada yangu mpenzi Dakisa, kwa Kisa tunamwita Kialaogo. Mungu huyu, karibu dada. Yeah.
umesomesha mwanamke, umesomesha taifa. Usipigane na mtu. Acha Mungu atakupigania.